Ora bana, mbona unikanyaga? Na wewe nini acha sasa? Hii barabara yote unaona tu tie penye niko ndio unikanyage. Wewe songa da huko unajua wewe ni nini? Cheki, hebu angalia hatu. Hebu angalia. Hiki hatu unaona kadi shilingi 2. Hivi hatu kwenye hapa. Matimu tu hapa, unaangalia kwa nyenda. Unaona huyu unaona ni nani? Kutamaa na kutatua hapa barabara kubwa na kanyaga. Dunia yangu ya pesa pesa mingi hapa na kanyaga. Hii yenu wapi kwanza? Rata na baba hiyo hadi faida. Sawa na diferensi.